Sasa leo tuko hapa Namtumbo, eneo la Lwinga, ambalo tutakuwa na ghala letu ambapo tutakuwa tunasambaza mbolea zetu za TFC kama unavyoweza kuziona. Akizungumza na Toka Zamani TV, afisa masoko wa kampuni ya mbolea ya Tanzania TFC, Adam Mwakitalu, amesema tayari wameshaanza zoezi la kuleta mbolea zote zinazohitajika kwa wakulima wa Namtumbo na kwamba ghala hilo jipya litasaidia kwa kiasi kikubwa kupunguza gharama kwa wakulima, huku akipongeza jitihada za serikali kupitia mbunge wa jimbo hilo Dr. Juma Zuberi Homera kwa kuratibu na kusukuma upatikanaji wa mbolea ya ruzuku katika wilaya hiyo. Sasa leo tuko hapa Namtumbo, eneo la Lwinga, ambalo tutakuwa na ghala letu ambapo tutakuwa tunasambaza mbolea zetu za TFC kama unavyoweza kuziona. Ndio tumeshaanza zoezi la ushushaji. Tutakuwa tunashusha mbolea zote ambazo zinahitajika kwa wakulima kama urea, dapu, keni, zote tutaweza kuwasambazia wakulima na wafanyabiashara wote kama mawakala wa eneo la Namtumbo. Kwa kweli litakuwa ni jambo zuri hasa kwa wakulima wa eneo hili pamoja na wafanyabiashara wa mbolea za TFC, kwa sababu tulikuwa hatuna kituo kabla hapa na ilikuwa nalazimika mpaka waende paka Songea mjini kuja kuleta mbolea. Sasa kuweza kuwasogezea huduma muhimu kama hii eneo hili litaweza kuwasaidia katika upunguza purukushani za hapa na pale, gharama za kwenda kuchukua mizigo kule na kuleta hapa, watakuwa wanaweza kupata kiurahisi. Na shukrani ziende kwa mheshimiwa mbunge ambaye aliweza kulisimamia ili swala kwa ufanisi zaidi. Pia mkurugenzi wa Tanzania Fertilizer Company naye aliweza kulitilia mshinikizo ili swala liweze kufanikiwa, na kama unavyoona tumeshaanza kushusha. Si wakulima wote waweze kujiandikisha kwa mabwana shamba, maafisa kilimo, watu wa TFRA ambao wanahusika na masuala ya mbolea, ili waweze kupata zile namba za ruzuku, ili waweze kupata mbolea zetu hizi kwa bei nafuu ambayo serikali imeweza kugharamikia. Kama inavyofahamika ni mbolea za ruzuku. Kwa hiyo tunawasiwa kulima, mbolea zetu ni very affordable, serikali imeweza kuzigharamia kwa sehemu kubwa ili waweze kuzipata kwa uhakika na zenye bei nafuu. Mwakitalu pia ametumia nafasi hiyo kutoa onyo kwa wafanyabiashara wasio waaminifu wanaopandisha bei za mbolea kinyume na utaratibu. Kama taasisi tunaendelea kuwasihi wafanyabiashara, hasa mawakala ambao wanafanya biashara za mbolea especially za kwetu za TFC, waweze kufuata miongozo na taratibu zilizowekwa na TFRA katika uuzaji wa mbolea, nikiwa na maana bei husika ya mbolea katika eneo husika. Wale wote watakaojaribu kufanya njia zozote za kutaka kuweza kuongeza bei ya bidhaa kwa wakulima, hatua kali zitaweza kuchukuliwa juu yao na serikali, kwa sababu huduma hii inatakiwa iweze kuwafikia watu wote kwa bei iliyopangwa. Nao baadhi ya wakulima wa wilaya ya Namtumbo, hatua hiyo ni ukombozi mkubwa kwao, na wamemshukuru Rais Samia Suluhu Hassan pamoja na mbunge wa jimbo hilo kwa kuhakikisha mbolea ya ruzuku inawafikia kwa urahisi. Kindamba Ali Choo ni mkulima. Kwa hiki kituo tuna faida nacho kikubwa sana katika sisi wananchi wa wilaya nzima hii ya Namtumbo. Tofauti na mwanzo tulikuwa tukihitaji mbolea hizo dampo tunafuatia Songea, ilikuwa inatumia gharama kubwa sana. Kwa maana sasa hivi tuna imani kubwa kwamba sasa hivi gharama itakuwa ni chini sana, kwa sababu itakuwa kuna gharama. Hata yule wa chini zaidi wa kuweza kuchukua na baskeli anaweza akachukua tu mbolea yake na kwenda naye shambani wa pikipiki hapa, tofauti na kutokea Songea au usafiri kule ilikuwa inaleta ni shida sana. Musa Karembo ni mwenyeji hapa Namtumbo. Tuambie, godown la mbolea za ruzuku sasa itakuwa inapatikana Namtumbo. Hili litakuwa na faida gani? Kwanza ninachoshukuru serikali, imetusaidia sana sisi wakulima wale ya chini kuleta mbolea jirani kama hapa. Matajiri watakuwa wanachukua mbolea kwenye magodauni na kupeleka sehemu husika, tutakuwa tunapata mbolea kwa bei nafuu, na upande hata wa nauli itakuwa ni bei nafuu, tunapata kwa ukaribu zaidi. Tuanze. Kwa majina naitwa Rashidi Abedi Kambanga. Ni mkazi wa Namtumbo na ni mzaliwa wa Namtumbo, lakini kwa jina maarufu ambalo nasikika na wilaya hii naitwa Chunya. Lakini pia nilipenda kutoa shukrani za dhati, yani kutoka kwenye moyo wangu kabisa wa dhati, kwa Dr. Juma Zuberi Homera
kwa kutufanyia mpango wa mbolea za ruzuku kutuletea katika chama cha ushirika wa wilaya Namtumbo, ambazo zenyewe tulikuwa tunazifuata kutoka hapa kwenda sehemu moja au nyingine, lakini leo ametuletea kwenye chama cha ushirika Namtumbo. Kwa hiyo nazungumzia hivi kwa sababu kwa masilahi ya sisi wana Namtumbo tukiwepo kama wakulima, tunataka tutoe shukrani za dhati sana kwa hili jambo alilolifanya. Kwa majina naitwa Saidi Bibakili Ligomba, ni mkazi wa wilaya Namtumbo. Nashukuru sana kwa utaratibu wa mheshimiwa mbunge kwa kutuletea mbolea hizi hapa za ruzuku. Itakuwa hata kidogo gharama zile za mbolea zitakuwa zimepungua. Sababu tulikuwa tunapata gharama kubwa sana, mbolea unatoka nazo mbali. Unakuta hata kama hao wanayesema mawakala walikuwa wanachukulia mbolea kutoka mbali sana. Sababu hata ikija hapa kidogo inakuwa na wao wanaangalia gharama zao. Lakini saa hizi mbolea imekuja hapa. Najua saa hizi wakulima tutakuwa tunakuja kuchukulia mbolea zetu hapa. Yaani kwa hili swala alilolifanya mheshimiwa mbunge, yaani sisi tunashukuru sana. Kwanza kidogo najua hata uzalishaji na saa hizi uzalishaji wa mazao kama wastani kama mahindi nini yatakuwa yameongezeka. Ufunguzi wa ghala hilo kwa wakulima wa Namtumbo sasa wanatarajia kuongeza uzalishaji na kupata mavuno bora, ikiwa ni sehemu ya jitihada za serikali ya awamu ya 6 kuboresha sekta ya kilimo nchini. Mimi ni Shehani Mzaina. Kila siku Fort Johanna Daycare and Nursery School inaanza na tabasamu, furaha na ujifunzaji unaohisi kama nyumbani. Tunafuata mfumo wa Montessori. Watoto hujifunza kwa kuchunguza, kugundua na kufanya mambo kwa vitendo, huku wakikua kwa uhuru. Walimu na walezi wetu wamefunzwa vizuri, wana uzoefu na upendo mkubwa kwa watoto, kuhakikisha kila mtoto anahisi kuthaminiwa na kujaliwa. Fort Johanna Daycare and Nursery School ni mahali salama na penye ubunifu, ambapo watoto wanajifunza, wanacheza na kujijenga kwa kujiamini. Kwa wazazi wa Kigamboni na maeneo karibu ya Dar es Salaam, usikose nafasi. Usajili kwa mwaka wa masomo 2026 umefunguliwa sasa. Tunapokea watoto kuanzia umri wa mwaka 1 hadi miaka 5. Fort Johanna Daycare and Nursery School, mahali ambapo kujifunza ni upendo. Tembelea au tupigie simu leo kwa namba za simu 0746369615.